Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa-free country. Yani, hakuna mambo ya kuleta utata mingi na maswali mingi tukitaka wageni. Wakati huu, kila mwaka, wageni ambao wanaingia katika Kenya ni karibu milioni moja na laki mbili ama tatu, tourism. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka mitano hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua.